بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وأرض الله واسعة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه نفوس البتاء عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يكم محمد من سبحانه وتعالى نقمتك يا رحمن أمان محمد صلى الله عليه وآله وسلم kwanza kabisa uhayikum bitahiyatlslam ala wahiya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ndugu zangu waislam tukiwa tunaendelea na mada yetu ambayo inahusiana na kujikweza na bila shaka mnakumbuka kwamba mada hii tumeianza katika darasa letu lililopita na kujaribu kukuelezea au kuleta tafsiri kiasi fulani hata kama si kwa undani zaidi ili uweze kuwa na picha harisi ya sifa kama hii sifa ambayo kwa kweli si nzuri sifa ambayo riwaya kutoka kwa bwana mtume muhamadi sallallahu alaihi wa alihi wasalama pamoja na maimamu watukufu wa nyumba ya bwana mtu Muhammad sallallahu llahu wa alihi wasalama pamoja na qurani hizi sehemu zote au hivi vyanzo vya sheria ya kiislamu vimezungumzia sehemu hii au vimezungumzia sifa hii na kusema kwamba au na kuonyesha kwamba sifa hii ni sifa mbaya na sifa hii kama warabu wanavyosema kwamba alghurur kwamba ni sifa ambayo imekusanya al khuda au khidaa yani uongo yani sifa ya kujikweza siku zote mtu akiwa amejipamba na sifa hii basi ana sifa nyingine ambayo ni ya uuongo walhila hila kama tunavyosema sisi kwamba hawezi kukosa sifa vile vile kama hii ambayo inaitwa alhila yaani ukiwa na sifa ya kujikweza alghurur basi utakuwa na sifa kama hizi ninazozitaja walmakr sifa ya kuwa na vitimbi na wanasema kwamba walidhalika sumi ya shaitan bil gharur kwamba na iblis au sheitani naye anaitwa algharur yani mwenye sifa ya kujiona na kujikweza na kadhalika kwa hiyo ndugu yangu mwislamu sifa kama hii mwanadamu endapo atajipamba nayo basi yeye anakuwa amejishabihisha na sheitani haithu yuwaswis lilinsan wa wayastaghfaluhu kwamba sheitani kwa kupitia sifa hii anamdanganya au anamtia wasiwasi mwanadamu kwa sifa hii na kumdanganya na kumfanya awe katika ghafla yaani aghafilike wayastaghfilu na anamfanya awe katika ghafla na asizunduke kwa sababu huyu mwanadamu anapojipamba na sifa hii ambayo ndio sifa iliyomfanya sheitani kulaaniwa na sheitani akafanikiwa ha, kumtia mwanadamu katika makucha yake kwa kupitia sifa hii basi sheitani anamtia wasiwasi wasi na sheitani anamkamata kweli kweli ili huyu mwanadamu asiweze kuachika na kuachana na sifa hii kwa sababu hapa sheitani anakuwa amepata marafiki na sheitani anakuwa amepata answar kwa hiyo ndugu yangu mwislamu na ndio maana ukiangalia ndani ya Qur'ani hata riwaya zinaonyesha kwamba kuna sheitani mwanadamu yani kuna sheitani kama sheitani lakini vile vile kuna sheitani mwanadamu ins sasa wawezi ukajihuliza ins anatokana na, na kitu gani sheitani kama sheitani yeye ana imtiazati zake na mmajizati zake yani ana sifa ambazo anazo kama sheitani ambaye ibilisi natba tunasema iblisi ni jina haswa kwa yule sheitani wa mwanzo lakini sheitani kama sheitani ni jins linakusanya wale wote ambao watajipamba na sifa za iblisi na kumfuata yule iblisi wanakuwa ni nini ni masheitani sasa wale ni shaitanlinsi mukabil sheitan ambaye ni nani ni ibilisi bila shaka wote ndugu yangu mtazamaji kwamba sifa kama hii unapojipamba nayo basi wewe unakuwa uko karibu sana na nani na sheitani yaani sheitani anasema kwamba alhamdulillah na mimi nimefanya nini nimepata wafuasi na ndio maana alisema kwamba la ughwiyannahum ajma'in kwamba nitawapoteza isipokuwa uwaja wako ambao wao ni mukhlasin wale ambao wamezitakasa nafsi zao lakini wale watu waovyoovyo ovyo. wale ambao hawataki kufuata bwana mtume muhamadi sali llahu alaihi waalihi wasalama qawlan wa amalan kwamba umfuate bwana mtume kwa matendo na nini na maneno basi wakawa wamejiita kwamba sisi ni waislamu tunamfuata bwana mtume muhamadi qurani ni kitabu wanakiona kama kitabu cha kawaida hawana sai ya kuweza kufahamu mafundisho matukufu ya dini ya kiislamu basi wao wanakuwa ni, ni waislamu jina basi watu kama hawa ibilisi ni vyepesi sana kufanya nini kuwaingiza katika makucha yake ndio maana ibilisi akisha kutia sehemu yake basi anachofanya ana nikuti ni kukaza nati tu ili usiweze kutoka ndugu yangu mwislamu kwa hiyo jamani tuangalie nafsi zetu je sisi ni insi au sisi ni wanadamu wale ambao wanamili upande wa malaika ni tunasema kwamba ni aina mbili ima uwe ni mwanadamu katika sura anayoitaka mwenyezimungu subhanahu wataala ambayo ni sura inayokwenda upande wa malaika ama uwe mwanadamu ambaye ni katika sura ya kimwanadamu anayekwenda upande wa sheitani ya lakini, ya munzili, ya lakini ndugu yangu mwislamu ukishajua sifa kama hii kwamba inakupeleka upande wa sheitani shaitani an tajtaniba ni juu yako kujitenga na sifa kama hii natoban nasisitiza ndugu yangu mwislamu kwamba hii ndio sifa ambayo ilimtoa iblisi katika rehma za mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye riwaya zinatoambia ameishi sehemu nzuri akikirimiwa kama, kama bwana mkubwa si chini ya miaka elfu nne au riwaya nyingine miaka elfu sita na kila mahala amesujudu lakini kwa sababu alikuwa na punje la kiburi na kujikweza na kujiona Bas. Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala aliyapromosha matendo yake kwa muda wa sijui labda tuseme ni sekundi moja ni dakika moja lakini kwa muda mfupi sana pale alipomwambia kwamba au ualipowamrisha malaika pamoja na iblisi kwamba msujudieni adam maneno haya ha? msujudieni adam wakasujudu ye hakusujudu kwanini hukofanya kwa sababu kadha kujiona kwamba mimi niko hivi basi iblisi naye akiwapata watu wanamna hii anaona kwamba yani tunasema kwamba kichwa kina vimba anaona kwamba nawafuasi sasa ni juu yako we muislam kwamba niwe katika wafuasi wa ibilisi au niwe katika watu ambao wako chini ya mafundisho na maamurisho ya mwenyezimungu subhanahu wataala mwenyezimungu subhanahu wataala anasema ya ayuha linsanu ma bi birabbika lkarimu enyi watu hapa ni watu wote tunasema biashkaliha au biashkalihim mukhtalifa kwa aina zao mbalimbali mbali, mwenyezi mungu anasema ya ayuhannas enyi watu jambo lipi ambalo linakufanya ugururike mbele ya mwenyezi mungu mbele ya mola wako tena maskini ya mungu mwenyezi mungu anakupa tahadhari anakuambia kwamba rabbika lkarimu yaani wewe unafanya gurur na kujiona na kujikweza mbele ya mola wako ambaye ni mkarimu nani ambaye ni mkarimu kuliko mwenyezimungu subhanahu wataala hebu ka hapo ulipo ufikirie nani ambaye ni mkarimu kuliko mwenyezimungu subhanahu wataala hata wazazi wako wawili hawezi kuwa na ukarimu kama ukarimu wa mwenyezimungu subhanahu wataala kwanza ukarimu wa mwenyezimungu subhanahu wataala kukuumba na kukuweka sawa eh? akakupa kila kitu unachokitajia katika maisha yako wazazi wawili ndio ni sababu ya kupatikana wewe lakini wazazi wawili pamoja na hayo na wao wanamtegemea mwenyezimungu Ta'ala sote tunamtegemea mwenyezimungu subhanahu wataala riski tunatoa kwa mwenyezimungu subhanahu wataala ukiumwa anayekupa shifani nani ni mwenyezimungu subhanahu wataala eh? ukipotea anayekuongoza ni mwenyezimungu subhanahu wataala kila kitu ni mwenyezimungu subhanahu wataala sasa mwenyezi mungu subhanahu wataala baada ya kuona kwamba huyu mwanadamu hashukuru wala hayaoni yote bali anajipamba na sifa kama hii ya kujikweza na kujiona na kujigamba majivuno ambayo hayana maana basi mwenyezimungu anasema ya ayuhannas iwi mwanadamu ina maana huoni ambayo mwenyezimungu ambayo mola wako wanakufanyia mpaka kuwa kipofu au kutoona ndio sababu inakufanya ujione na ujigambe mbo, mbele ya mola ambaye ni mkarimu au unafanya makusudi yangu ndugu yangu hebu angalia neema Subhanahu mwenyezimungu Ta'ala kabla hatujajipamba na sifa ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala ndugu yangu mislam anatukataza hebu kwanza jaribu ukaye ufikirie na ndio maana tunasema kwamba kukaa saa moja kwa kufikiria eh, fi llah kufikiria kunako mambo ya mwenyezimungu subhanahu wataala hii ni ibada ambayo yani haifikiwi na ibada yoyote yaani kukaa mfano kama saa moja ukafikiria maswala ya kimwenyezimungu subhanahu wataala ibada kama hii ni kubwa sana kuliko miaka kadhaa wakadhaa kwa sababu waweza ukakaa ukafikiria neema za mwenyezimungu Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala alivyo karibu na wewe kuliko chu... kitu chochote yaani mwenyezimungu subhanahu wataala ndio maana anasema kwamba yuko karibu na sisi eh, kuliko mshipa ambao unapeleka damu moyoni unaona ndugu yangu mislamu kwa hiyo mwenyezimungu yuko karibu na wewe na ndio maana anakukilimu anakupa kila kitu sasa anakuuliza kwanini haya ni maswali ambayo inabidi tujiulize hususan kama tunahisi kwamba tuna sifa hizi sifa ambazo ni za kuibomoa jamii sifa ambazo kwanza zinakubomoa wewe mwenyewe bainaka wa baina almujtama kati yako na ile jamii ambayo naishi nayo lakini vile vile ni sifa ambazo zina kubomoa kati yako khaliqik kati yako na yule aliyekuumba bainaka wa baina khaliqik kati ya mola aliyekuumba au kati yako wewe kama mwanadamu na mola aliyekuumba kwa hiyo ndugu yangu mislamu je wataka kuwa na mahusiano ambayo ni mahusiano endelevu baina yako na mwenyezimungu subhanahu wataala lazima ufuate masharti yake na ujipambe na sifa ambazo tunasema ni sifa za kimungu na sio sifa za kisheitani sifa ambazo ibilisi alipojipamba na sifa hizo ikawa ndo mwisho wake kwa kuangamia sasa je wewe mwanadamu wataka uangamie kama ibilisi alivyoangamia udhaifu ulionao wewe mwanadamu we kwanza kaa ufikirie udhaifu wako je na iblisi iblisi yeye tban hatukwa katika bahathi na insha allah huenda ikaja lakini utakuta ibilisi yeye ni kawii ana nguvu kuliko wewe mwanadamu ambaye ni dhaifu kwa hiyo ni juu yako kujipamba na sifa ambazo ni za kimwenyezimungu subhanahu wataala ambazo zitakufanya uwe karibu na mwenyezimungu subhanahu wataala sifa hii ni sifa ambayo kwa kweli ina mambo mengi ya kuchambua na insha allah katika darasa letu linalofuata tutaendelea kuchambua sifa hii wa ilahuna, lakum wabarakatuh يا مقلب القلوب والابصار